Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, na iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, basi tayari tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki, na ambapo kama kawaida kila siku ya Alhamisi tunajikita katika masuala ya elimu. Hii leo tukipiga darubini tathmini ya mitihani ya kitaifa, tathmini za KJSEA na KPSEA, mitihani ambayo inafanyika hapa nchini mwaka wa 2025, ikiwa ni mara ya kwanza kwa watahiniwa wa gredi ya 9 kufanya mtihani huu. Hapa studioni sipo peke yangu, ninao wataalamu wa masuala ya elimu ambao tutakuwa tunasema nao mawili matatu wakitusaidia katika kuelewa mfumo mzima wa CBE, CBC, tofauti ni gani, vile vile tukipata kujua mitihani hii utaratibu wake ni upi, na hali kadhalika tukipata kuelewa kwa picha nzima ya jinsi ambavyo tutakuwa tukitoka katika mfumo wa au katika grade ya 9 kuelekea katika junior school ambayo sasa ni hadi grade ya 12. Na nitakuwa nawatambulisha wageni wangu hapa studioni, manake wanasema asiyekujua hakudhamini, na nitakuwa naanza karibu na mimi kabisa ni mshauri wa elimu James Nyaga. Karibu sana studioni bwana James. Asante sana Delvin. Katikati ameketi meneja kutoka shirika la Zizi Afrika, wakfu wa Zizi Afrika, bwana Samuel Mutweleli. Karibu sana Sam. Asante sana kwa kunialika. Na mwisho kabisa ni mwalimu Simon Manyengo. Karibu sana studioni mwalimu. Asante. Pale nyumbani mtazamaji, una nafasi kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, vile vile kutupigia simu na kutuandikia ujumbe mfupi. Bila shaka mwelekezi wangu atakuwa anaweka laini wazi na utapata nafasi kuchangia kwenye kipindi. Lakini kwa sasa nirejeshe hapa studioni na tunaangazia tathmini za KJSEA na KPSEA mwaka huu wa 2025, na labda nikianza nawe Mtweleli, tuangazie hali imekuwa vipi tangia mitihani ilipoanza hadi sasa hivi, kwa mtazamo wako, kwa jicho la tatu la mtu ambaye amekuwa katika sekta hii ya elimu. Unaweza kutuweka wapi on a scale of 1 to 10? Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza majina ni Samuel Mutweleli kutoka shirika lisilo la kiserikali la Zizi Afrika Foundation. Hata ingawa shirika hili si la kiserikali, kwa kazi zetu huwa tunafanya karibu sana na serikali ndio tuweze kuboresha masomo ya msingi. Kuboresha hili masomo ya msingi tunaangazia sana ile tunaita foundational learning, na foundational learning ni masomo ya msingi kuhusu kujua kusoma na kuandika, kujua kuhesabu, hiyo ni foundational numeracy, na pia sana kuhusu mambo ya studies za maisha, that is life skills and values, na pia maadili. Tunaamini kwamba wanafunzi wanapoingia shuleni, kila mmoja anapaswa kupewa nafasi ndiposa apaswe kustawi kimaisha. Na ndiposa apaswe kustawi kimaisha, tunaangazia maana ya mitihani ama tathmini za kuangalia vile mipango ya elimu hiko. Atuangalii mitihani kama ile alama ama grade mwanafunzi anapata. Tunaangalia pia mitihani kupeana nafasi ya mwanafunzi kunawiri kistadi za maisha. Tukiangalia mfumo wa mitihani ule unaendelea, ile wanafunzi wamemaliza kufanya KPSEA, huu mfumo unaambatana na mtaala wa elimu wa competency based curriculum. Na katika hii mtaala wa competency based curriculum, pale ambapo tuna competency based assessment, wanafunzi wamepewa nafasi si kuonyesha ustadi wao kulingana na grade ile wamepata, pia wamepewa nafasi kuonyesha ustadi wao kulingana na maadili ama stadi za maisha. Ukiangalia hapo nyuma vile mitihani imekuwa ikifanyika, ukilinganisha na KCPE ama wakati wa 844, mitihani ilikuwa high stakes exams. Unaposema high stake exams
ni vile wanafunzi walikuwa wanaingia kwa mtihani ama wanaingia kwa shule, ndiposa waweze kushindana wao kwa wenyewe, ndio waonyeshe vile mtu amefanya vizuri kushinda wale wengine. Lakini ukiangalia sasa KIPSEA, mambo imebadilika. Sasa mambo si tufanye mtihani tupate grade tupite sana ndio sasa tupate nafasi ya kuendelea mbele nikiwa nimeshinda mwenzangu. Saa hizi ukiangalia vile mtihani umefanyika, wanafunzi walipewa nafasi kufanya mtihani kwa maeneo yenye ilikuwa tulivu, kwa sababu utaona ile nafasi ilikuwa imeletwa ati mtihani ikifanya tupate, hata kuna serikali imeleta maafisa wa polisi. Hiyo mambo sasa imebadilika, kwa sababu tunaangalia mtihani ama assessment kama njia ya kujua ama kupata feedback yenye itawezesha kuboresha mtaala wa elimu, feedback yenye itawezesha mwanafunzi kujua ni wapi ako na shida ndio apase kuimarisha anapoendelea na masomo. Naam. Asante. Asante sana daktari. Labda nirejeshe kwako Bwana James. Amezungumza vizuri, ametoa mifano kuhusiana na jinsi ambavyo mitihani hii ya sasa ya KIPSEA na KIPSEA inafanyika ikilinganishwa na mitihani ya hapo awali. Lakini tunapoangalia jinsi ambavyo mtihani huu wa sasa unafanyika, labda unalenga nini haswa tofauti na kile ambacho waliofanya mtihani kwenye mfumo wa 844 hawakufanya? Naam, asante. Nafikiri kwa kujibu hilo niseme kwamba kinacholengwa hapa katika mtaala mpya ambao ni mtaala wa kiumilisi, katika msingi wake ilikuwa imelengwa kwamba ama imekusudiwa kwamba mwanafunzi atahiniwe kujua, atahiniwe kuelewa na atahiniwe hali ya kutumia anachokielewa. Sasa huo ndio msingi hasa wa masomo haya ya mtaala wa kimilisi. Hata hivyo nafikiri baada ya mtihani kuja sasa kuna baadhi ya mambo yameibuka. Moja pale katika KIPSEA, walimu wanahisi kwamba pengine ule mtihani yapo mambo yaliyo na dhana nzito zaidi yaliyotahiniwa ambayo hayakuyategemea kutahiniwa katika viwango hivyo. Pili, walimu wanahisi kwamba ule muda uliotengwa ama uliotengewa kazi ama ile mitihani haukutosha hata kidogo. Katika baadhi ya masomo kama vile insha ya Kiingereza, ile ya Kiswahili, hisabati na hata utangulizi wa fasheni, walimu wanasema kwamba muda hata kidogo haukutosha. Hata hivyo matatizo yaliyoko katika KIPSEA ni finyu ama ni kidogo yakilinganishwa na yale ambayo ni ya KJSEA ambayo pengine tutazungumzia ambayo ni mengi zaidi. Hivyo nikifikiri. Asante sana kwa hilo Bwana James. Mtazamaji, ni kukumbushe kwamba tunaangazia tathmini za KIPSEA na KIPSEA mwaka wa 2025. Kumbuka ni mitihani ya kitaifa, vilevile wale wanafunzi wa kidato cha 4 wakiendelea kufanya mtihani wao wa KCSE. Na ameungana nasi naibu katibu mkuu wa chama cha kutetea walimu KNUT Bwana Hesbon Otieno. Karibu sana Bwana Hesbon studioni. Nashukuru na pole tena kwa kuchelewa, sikupenda kwangu lakini niko hapa. Naam, karibu sana. Daktari David Onunda pia ambaye ni mtaalamu wa elimu endelevu ameungana nasi. Karibu sana daktari studioni. Asante sana. Naam. Haya, tunazidi kuangazia au kupiga darubini tathmini ya KIPSEA na KIPSEA, na sasa nitakuwa na kuhusisha mwalimu kwa sababu unajua umetangamana na wanafunzi hawa moja kwa moja madarasani. Labda hali imekuwa vipi tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu una bahati umetangamana na wale wa mfumo wa awali na mfumo wa sasa? Asante sana kwa kunikaribisha. Kwanza mimi kama mwalimu ningependa kusema kwamba katika mtihani huu KIPSEA sasa wanasema lisemwalo lipo, kama lipo laja, lakini sasa tuko katika kile kiatu cha kusema lipo kwa sababu mtihani unaendelea. KIPSEA umechukua nafasi ya KCB na tunaendelea na mtihani, na KJSEA ni mtihani wa kwanza kabisa na kuna changamoto ambazo zipo.
watu walikuwa wanajiuliza, wazazi, walimu, wanafunzi, tutafanya namna gani? Lakini sasa upo unaendelea. Na wanasema kila kitu kina chanzo, na lazima ukianza utaendelea. Umetaja kwamba kumekuwepo na changamoto, labda tuzamie changamoto hizo, labda zile za kiufundi na hata za kiutendaji. Kwanza wacha tutaja kwamba huo mfumo kwanza wa KCPE, jinsi ambao wenzangu wamesema, walikuwa wanatainiwa, alafu sisi kama walimu ukiambia mwanafunzi kesho kuna mtihani wa kitaifa, anajiandaa vilivyo, anashtuka, anasema huu sasa ndio mtihani wangu wa kimsingi, shule ya msingi, ambao sasa nikipata alama kidogo ama zile alama zitanipeleka katika shule ya upili. Nitafanya namna gani? Anatetemeka, anajaribu kujitia mnazo, alafu anafanya bidii zaidi. Lakini KIPSEA ukiambia wanafunzi ni mtihani wa kitaifa, wanacheka tu, wanaelewa ni mtihani tu wa kawaida tu ule. Alafu baadaye ni muda ambao umetengwa pale, labda ni sali moja dakika 40, unapata mwanafunzi anafanya mtihani na dakika 30. Amemaliza na kuangalia hivyo, anakuambia mwalimu, sichukue karatasi, nimemaliza. Hajielewi, yani hawaelewi huo muda ambao wamepewa. Ukiangalia KIPSEA sasa, ambao ni mtihani sasa kwanza katika shule ya upili ya chini, tunaangazia sana kwa sababu vifaa, maswali jinsi ambavyo yanakuja, yani walimu, wanafunzi, tuseme kwamba hawakuwa tayari kabisa. Kwa sababu serikali nayo inabadilisha vitu hata katikati ya mwaka. Unapata kwamba kidogo wanashtuka, wanakuja wanabadilisha kitu fulani. Kwa mfano kama vile ambavyo yale mafunzo ambayo walikuwa wanafunzwa grade ya 7 na ya 8, unapata kwamba wakifika grade ya 9 wamebadilisha. Alafu sasa mtihani umekuwa kama sasa ule wa KCSE, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili. Haya, sasa wanafunzi wameanza kuchanganyikiwa. Lakini sasa kuna wale ambao katika 50% kuna wale ambao wanaelewa kile ambacho wanakifanya. Lakini 50% nyingine karibu 50 hawaelewi. Lakini sasa tukishika moto jinsi ambavyo tumeshika KIPSEA, tunaendelea mbele. Na Bwana Otieno, kwa sababu mwalimu hapa ambaye ameweza kutangamana moja kwa moja na wanafunzi hawa, anazungumzia baadhi ya changamoto ambazo zinashuhudiwa. Anasema baadhi ya wanafunzi hawajielewi, wengine hata walimu hawaelewi. Labda sasa tuangazie utayari wa serikali katika kuangazia na kuendesha mitihani hii ya kitaifa, na haswa mtihani wa grade ya 9 kwa sababu ndio wa kwanza kufanyika chini ya mfumo huu. Je, kwa mtazamo wako, unadhani kwamba serikali ilikuwa imejipanga vilivyo kuweza kushughulikia mitihani hii ya kitaifa kwa mara moja? Kwanza nataka kutoa hongera kwa walimu ambao wameendesha mitihani ya KIPSEA ambao umekuja kukamilika nafikiria jana. Na hatujasikia kama kuna tatizo lolote, kwa sababu kila wakati tunafuatilia kuona kama kuna matatizo. Na mpaka sasa sijasikia kama kulikuwa na changamoto yoyote katika siku hizo ambazo waliendesha mtihani wa KIPSEA. Ingawa pia tunataka kusema pia mtihani wa KIPSEA sasa ni mwaka wake wa 4. Kwa hivyo kama imeanza kukita mzizi na imekuwa, na kama kulikuwa na changamoto labda wameenda wakishughulikia, na ifikapo sasa hata wanafunzi wanaweza kuwa wanaelewa ni mkondo upi wa KIPSEA kulingana na wale ambao walianza mwanzo. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kupendeza, na ni jambo hata wanafunzi ambao wanafanya mtihani, labda wale ambao walifanya KIPSEA kule mwanzoni hawangeweza kujielewa, lakini vile muda umeenda, au wanafunzi ambao wamefanya katika mkondo wa 4 labda wamekuwa na mwelekeo ambao ni tofauti na wale ambao walianza. Kwa hivyo mambo kama hayo yanatarajiwa pia yawe na katika mtihani wa KJSEA, kwa sababu ni mtihani ambao ndio sasa kikundi cha kwanza kinafanya mtihani huo, na mtizamo wake ni tofauti na labda wale ambao walifanya assessment ya mtihani wa KCPE, ama wale wamekuwa wakifanya sasa KCSE ambayo inakuisha.
mtizamo wa KJSEA ni tofauti. Na kwa hivyo tunatarajia, na hakuna mtihani mwingine ambao umefanywa. Kwa hivyo hata walimu hawana ile ujuzi ambao tunaweza kusema wamepitia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na wana ujuzi wa kuendeleza mitihani hiyo. Kwa hivyo kwa sasa lazima tuwe na changamoto ya hapa na pale ambayo lazima inashughulikiwa. Kama jana niliona katika mitandao mingi inasema kwa somo la hisabati lilikuwa na changamoto ya wakati, changamoto kama hizo. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanatazamwa sasa, labda hata kwa sisi kama walimu ni funzo ambalo tunapata, na pia kwa serikali labda hawako na matarajio ya mambo kama hayo na sasa yanatokea. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutaendelea kujifunza na kuona kuwa labda mwakani tunapokuwa na wanafunzi wengine ambao tena watafanya mtihani wa KJSEA, je, ni mambo yapi ambayo hawa wametazama sasa ambayo ni changamoto ambayo yatashughulikiwa. Lakini kwa yote 9, 10 ni mtihani huko na unaendelea kukamilika, utakamilika Jumatatu. Kwa hivyo tufikapo Jumatatu, wakati tutakuwa na tamati ya mtihani wa KJSEA, labda wakati watu wa kusahisha mitihani hiyo watakuwa wanafanya kazi yao, labda tunaweza kutangamana na wanafunzi na walimu watupatie upeo zaidi ya yale walio na changamoto na labda mambo ambayo yalikuwa mazuri. Daktari Onunda, nije kwako, na nataka pia unielezee kwa mtazamo wako kuhusiana na utayari wa serikali. Manake tunapoangalia hata jana alipofika mbele ya kamati ya elimu bungeni, waziri wa elimu alikabiliwa na maswali mazito sana kutoka kwa wale wabunge kuhusiana na utayari wa kuendesha mitihani hii ya kitaifa. Na pale tunaona pia kuna upungufu mkubwa wa fedha wa takriban shilingi bilioni 3.7. Kwa hivyo tunapozungumzia mitihani ya kitaifa ambayo tulijua itafanyika mwishoni mwa mwaka, lakini sasa inapofika ndio ambapo tunashtuka kana kwamba ni jambo la dharura, inatoa maana gani? Asante sana Andre. Kwanza kabisa nataka kupongeza walimu na wanafunzi ambao na wazazi pia ambao wamemaliza mtihani wa KPSEA jana. Pia nataka nawatakia kila laheri wale wanaoendelea na mtihani wao wa KJSEA. Kuzungumzia kujitayarisha na kuwa tayari kwa serikali. Kwanza kabisa tukumbuke ya kwamba miezi michache iliyopita tuliambiwa ya kwamba hakukuwa na pesa kwa commission ya NEC ya kutayarisha na kuendeleza mitihani ya kitaifa. Ijapokuwa serikali baadaye walirudi wakasema pesa imetengwa na itapatikana ya kuendeleza mitihani hayo. Tukumbuke ya kwamba hiyo changamoto ya kutotenga pesa mapema inafanya wale watu washikadau katika mambo ya elimu na mambo ya mitihani wasifanye mipango vile inafaa ikuwe in time. Sasa hiyo kutotenga pesa mapema kwa serikali imetatiza matayarisho in good time. Na hata the problems that we're seeing today or things that we're seeing about the logistics not working well are a testament to a lack of preparation. Now, preparation starts with budgeting that happens in good time, setting money aside and ensuring that those that are charged with the responsibility wamepata nafasi ya kutosha ya kujitayarisha na kuweka mikakati ndio mtihani kuwe sawa sawa. Ndio sasa tunasema next time all stakeholders kuanzia waziri wa elimu na katibu mkuu wa wizara ya elimu, wale wote washikadau serikalini lazima wafanye mipango in good time so that all sectors, walimu wawe tayari, watayarishe wanafunzi kwa muda unaofaa. Wale wanaotunga mtihani pia wapewe muda wa kutosha na pesa ya kutosha ya kuendeleza mambo kama haya. Naam. Labda nikiongezea sauti yangu kwa ukoseshaji wa fedha za kutosha. Bilioni 3
nafikiri 2.2. 0.72. 0.72. Ni pesa si kidogo, ni pesa nyingi sana. Na tukitazamia kuwa wakati kulikuwa kunafanywa makadirio ya nchi, na walikuwa wanatishia kuwa Kenya National Examination Council haingepata senti yoyote kwa mitihani, na ni juhudi ya washikadau ambao walisukuma serikali kuhakikisha kwa lazima wapatiane pesa za kuendesha mitihani ya kitaifa. Na tunapoambiwa kuwa bilioni 3.72 haijapatikana sasa, inamaanisha kuwa Kenya National Examination Council haijapewa pesa zozote, kwa sababu hiyo pesa ni nyingi sana. Na inaleta hofu na tashwishi tunapotazamia kuwa tunaenda kuanza mitihani ya KCSE na ambayo itachukua karibu mwezi mzima na zaidi, na inasikitisha kama shule hazitakuwa ziko tayari kuleta vifaa ambavyo vinastahili kutumiwa katika kufanya mitihani. Na hata wanafunzi ambao wanamalizia KJSEA sasa, wengine ambao wamefanya masomo ya sayansi ambapo vifaa maalum vinahitajika kuendeleza masomo kama hayo, kama serikali inaweza kutangaza kuwa wana upungufu wa idadi hiyo ya pesa, basi kuna wasiwasi mwingi kama mitihani hii inafanywa katika hali ya haki na usawa. Kwa hivyo ni jambo ambalo nafikiria waziri alitoa, labda alikuwa ni mtu tunasema mtu wa uwazi na kusema uwazi na upungufu, lakini uwazi huu ambao amesema unaleta wasiwasi na dukuduku sana kama mitihani yetu itaenda kwa njia nzuri kama pesa hii haijapatikana. Na napenda sana ulivyozua swala la usawa na upatikanaji, kwa sababu tunajua kuna wale wanafunzi walio katika shule za vijijini, kuna hawa ambao wako katika shule ya mijini, ilhali pia kuna upungufu wa fedha kwenye Baraza la Kitaifa la Mitihani, na hilo nitakuwa nalileta baadaye, lakini Bwana Nyaga naona pia unanyongeza. Naam, nanyongeza kwa sababu umeuliza swali zito sana kuhusiana na utayari wa serikali katika kutoa masomo haya mtaala huu wa umilisi na katika mtihani wenyewe kujiandaa. Na ukweli uliopo ni kwamba unajua Swahili wanasema hashakumsima tusi kwamba mficha uchi hazai. Kwa hiyo hatuwezi kuficha sana tukasema mambo yako sawa, kwa sababu tuna haja na masuala ya kiendelezwa vile ambavyo yanafaa. Mwanzo ikija ni kuhusiana na pesa, shule nyingi hazina mbali na pesa hizi za moja kwa moja kwenda katika shule, kuna shule nyingi ambazo hazina nguvu za umeme, ambalo kwa hakika ni changamoto katika mtaala huu. Shule ambayo ina nguvu za umeme itakuwa na matatizo katika kutekeleza mtaala huu. Pili ni sasa ule utoaji wa hizi pesa unachelewa sana, na hata ukichelewa zikitoka ni kidogo ama ni haba. Lakini kuna tatizo jingine hapa kubwa zaidi la kitamaduni. Anasema kitamaduni kwa sababu hata walimu wanaofundisha katika KJSEA kwa hakika wenyewe hawaja tayarishwa kufundisha katika viwango hivyo. Na nazungumzia kama suala la kitamaduni kwa sababu tunajua kwamba mwalimu akikwenda katika chuo kikuu asome kufundisha, huja kuwafundisha wanafunzi walio na miaka 13 kwenda juu. Kwa hiyo mwanzo hata tuseme mitazamo mwanzo, walimu wanaofundisha katika viwango hivi hawako tayari, na mitazamo yao kabisa ni hasi. Hawataki kufundisha katika vile viwango. Ndio maana umewaona barabarani mara nyingi wakisema wanataka autonomy, wanataka wawe kivyao. Kwa hiyo hilo mwanzo halipo. La pili ni kwamba hata wale wakati wanafundishwa, hata wakati wakifanya mazoezi ya kufundisha ile teaching practice, hawakwenda kufanya mazoezi yale katika zile shule za msingi. Walikwenda kufanya mazoezi katika shule za sekondari ambazo zina wanafunzi walio juu ya miaka 13. Kwa hiyo lazima tuulizane, na katika vyuo vikuu hivi wamefundishwa kufundisha masomo kama vile muziki, wamefundishwa science kimu ama home science, wamefundishwa mambo kama ya ufundi na sanaa, art and craft, hawajafundishwa. Kwa hakika walimu wa shule za msingi wana uwezo mkubwa kufundisha KJSEA wakilinganishwa na hao wengine wa degree. Na nasema hivyo kama mchanganuzi wa masuala haya, na nikiwa najua ni gani yanafundishwa katika ile PTE ama P1, ni gani yanafundishwa katika sekondari na mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima suala hili la kitamaduni tukabiliana nalo. Mambo ni mawili, ama shule ama tuseme wanafunzi hao wa KJSEA wabaki katika shule za msingi, lakini walimu wao nawe wawe ni wale wa shule za msingi.
na kama kuna pengine udhaifu kidogo, wanaweza kuwakuza wale wa shule za msingi, walimu wa shule za msingi, kuwafundisha wanafunzi wa KJSEA ni rahisi ikilinganishwa na kuwakuza hawa ama kuwapa maarifa hawa wa shule za upili kuwafundisha wale wa KJSEA. Manake walimu wakifanya degree wanafundishwa namna ya kutoa maarifa, wanafundishwa namna ya kubadilisha mitazamo na namna ya kukuza ujuzi. Mambo haya ni tofauti kidogo na wanafundishwa mambo hayo yote kwa misingi ya wanafunzi waliokomaa wakilinganishwa na hawa wa KJSEA. Kwa hiyo mwanzo tatizo lipo kubwa sana la walimu. Walimu wanaofundisha kule wenyewe wanasema hata mambo yanayofundisha kule hawajajui. Ikumbuke kwamba hawa ni walimu ambao wametoka katika hata shule za msingi wakati masomo kama vile sayansi kimu, home science na music yalikuwa yameacha kufundishwa tayari. Kwa hiyo hapo kuna tatizo kubwa. Mbali na kwamba hili la pesa bado ni tatizo kubwa, mbali na kwamba hili la miundo msingi ni tatizo kubwa, pia hili tatizo la kitamaduni na mitazamo kwangu lina maana sana. Na ndio maana unasikia mwalimu anasema kwamba kunaonekana kuwa na kuchanganyikiwa kwingi. Na miongoni mwa wanafunzi na hata walimu. Mwalimu amefundishwa kwenda kufundisha, amesoma miaka 4 kwenda kufundisha kwa mwalimu wa Kiingereza na isimu kwa mfano, ama mwalimu wa jiografia na Kiswahili. Yule mwalimu wa jiografia ama hisabati. Yule mwalimu wa jiografia unamwambia sasa, wewe bana, achana mambo ya kijiografia, njoo ufundisha mambo ya upishi. Kwa hakika jambo hilo haliwezi kuwezekana. Inakuwa ni changamoto. Ni changamoto kubwa zaidi. Na sasa kabla hatujaelekea Turkana, tusikie wakazi wa huko wana mtazamo upi kuhusiana na tathmini hizi za KJSEA na KIPSEA. Labda Bwana Daktari Mtweleli ni kushirikishe katika kuzungumzia swala la usawa na ule upatikanaji wa fursa, na hususan tukilinganisha shule binafsi na shule za umma. Asante sana kwa hii nafasi. Ni kweli kwamba vile wenzangu wamesema kuna changamoto mingi katika shule zetu za msingi na hizi za junior secondary kwa sababu ya utayarishaji wa walimu na pia resources zenye zimekuwa zimepeanwa na serikali. Ni vizuri pia tuseme kwamba ukiangalia private schools na public schools kulingana na being ready or readiness for implementation ya hii competence based education and competence based curriculum, kuna uwezekano kwamba some of the private schools compared with the public schools, teachers are more maybe wanaweza kuwa wamejitayarisha zaidi kwa sababu ukiangalia pia kwa shule zetu za umma, ukiingia kwa darasa wanafunzi ni wengi, na ukiangalia competence based education vile maneno inatakikana kufunza na pia kufanya mitihani, darasa ikiwa imejaa wanafunzi kuna changamoto. Na ukiangalia kwa upande wa shule za kibinafsi, unaweza pata madarasa pia haziko overcrowded kama zile za shule za umma. Kwa hivyo hapo unaona hakuna usawa vile masomo inaendelea kwa public na private schools. Kusema vile kuongeza tu nguvu vile mwenzangu hapa amesema, kuna changamoto ya walimu na utayarishaji wa walimu wale wanafunza junior secondary. Sababu ukiangalia katika vyuo vikuu walimu wanafunzwa wakuwe wataalamu wa physics, biology ama chemistry, lakini ukienda junior school unapata integrated science. Integrated science imeleta pamoja physics, chemistry, biology, na hatuna huyo mwalimu hayuko mwenye amefunzwa kufunza somo kama hilo. Kwa hivyo ukweli ni kwamba hilo changamoto hipo, lakini pia ni vizuri pia we acknowledge that I know universities currently wameanza kupanga mipango ya kutayarisha walimu wenye pia wataweza kufunza hizi junior school vile inatakikana. Na pia tutoe shukurani pia kwa Teacher Service TSC
na hizi mashirika yengine ya kiserikali yanashughulikia walimu, kwa sababu kuna hizi retooling programs. Zile walimu wanaenda kusoma hata kukiwa shule zimefungwa, na hizi ndizo pia walimu wanapewa maarifa ya kuziba lile pengo pengine hawakupata wakati walikuwa shule wakisoma, kulingana na vile watafundisha na pia vile watafanyisha mitihani. Daktari Onunda? Asante sana. Nilikuwa nataka kuongezea tu kidogo ya kwamba sio changamoto tu kuhusu vile walimu wamejitayarisha kufundisha masomo hayo. Pia ni idadi ya walimu. Hakuna usawa kati ya shule ziko in urban areas na zile ziko in rural areas. Unapata labda kuna mwalimu mmoja ama wawili ndo wanashughulikia junior school. Ukilinganisha na private schools that are well endowed, sasa mwalimu mmoja ama wawili itawezekanaje watayarishe wanafunzi from grade 7 mpaka grade 9. So that disparity, alafu infrastructure pia. Unapata shule zile ziko in the rural areas, hakuna proper infrastructure. Laboratory ndo hapo hakuna. Na unataka wanafunzi wafunzwe sayansi. And you're preparing them to transition into STEM. So we are creating disparities and inequality amongst learners through the system, which needs to be addressed urgently. Okay. Yeah. Asante sana Daktari Onunda. Tunaangazia tathmini za KIDSEA na KIPSEA za mwaka huu wa 2025 mtazamaji, na tumezungumza na wakazi kutoka kaunti tofauti tofauti. Labda tusikie wakazi wa Turkana walikuwa na mtazamo upi kuhusiana na utayari wa serikali katika mitihani hii ya kitaifa. Tazama. Mimi kwa majina ni Peter Mkono Ekutan, ni mkaji wa Turkana County. Langu ni kwamba hii mambo ya mfumo wa elimu hapa Kenya kwa sasa hivi, kuna zamani kulikuwa na class 6, 7, 8. Mtu ukifanya hiyo mpaka class 8 unapata cheti na unaenda secondary. Na matokeo yake unanyangalia ya kwamba huyu mtoto amepita. Kwa saa hii ni mambo ya CBC. Grade 6, mtoto akifanya grade 6, yeye hakuna kitu cha kuonyesha kwamba huyu mtoto anasonga. Grade 6 hana cheti, lakini yule ambaye alikuwa zamani class 8 ako na cheti ya kusongesha yeye mbele. Lakini saa hii grade 6 hana cheti. Tunaenda grade 9. Grade 9 mtu anafanya hana cheti, na hii mtoto anatarajia kwenda secondary, anatakana aende mbele. Sasa akienda secondary na hana cheti ya kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa secondary, anaenda secondary. Kweli kabisa hii mfumo hii iko na uwai, ama hii iko inaelekea kukufa. Kama sisi wengine ambao hatujasoma, hatujui mtoto wetu ni namba ngapi, ni namba bottom ama namna gani. Sasa hata sisi wazazi kama wazazi tunachanganyikiwa na hii elimu. Mimi ningependa kusema kwamba mtihani irejeshwe katika mfumo ya 844. 844 ikirejea, hiyo kwanza inaweka msingi mzuri, na hiyo pia ilikuwa inarahisisha mambo ya elimu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Wizara ya Elimu iangalie na iweze kuzingatia. Kiangalia kama wakati wa Mwai Kibaki, watoto walikuwa wanapata elimu ya bure na ilikuweko elimu imerahisishwa, na kila mwanafunzi, kila mtoto katika tabaka yote, katika jimbo yote, watoto walikuwa wanapata elimu pasipo na gharama. Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana kwa wazazi, na serikali ilikuwa inashirikiana vizuri na wazazi. Lakini kwa hii mfumo ya sasa iko na shida kubwa sana, kwa sababu number 1 imeweka gharama ya elimu kuwa juu, ambaye inaumiza wazazi. Kwa hivyo serikali iangalie hapo na izingatia kwamba mfumo huu kama umekuwa ni wa gharama ya juu, basi haufai, uturejeshwe kwa ile mfumo ya 844. Hii mtoto akienda kwa ile darasa ingine, kama sasa grade 9 akienda grade 10 ama grade 6 anaenda grade 7, mbona isiwe na certificate? Ni kitu gani itamaanisha kwamba huyu mtoto alifanya grade 6 mtihani ya KIPSEA, huyu mtoto amefanya grade 9 amefanya mtihani ya KIPSEA,
Ni kitu gani itafanya yeye ajulikane ya kwamba alipita ama hajapita kule mbele kwa ile shule ataenda? Ni kumaanisha kwamba sisi kama wazazi tumegharamishwa na mfumo huu. Tumenunua vitu tukisema ya kwamba watoto wetu kwa hii system watafaulu, alafu sisi wenyewe hata sisi tutaambiwa kwamba watoto wenu wamefaulu, kwa sababu mfumo huu ni kama serikali aliona ile ya 844 ilikuwa ngumu. Sasa hii itafundisha watoto jinsi ya kupita, na watoto saa hii hata hatujui amepita ama ameanguka. Okay, kulingana na mimi naona hii mtihani ambao wanafanyisha watoto ya grade 9 na grade 6 sioni kama iko na impact yote, sababu hakuna haja kutest mwanafunzi na hakuna certificate unampatia. Hii ni kutumia pesa serikali tu bure, kupump resources pale bure. So ningeomba hiyo kitu ingetolewa. Mtoto akuwa anafanya mtihani akifika grade 9 ndo akienda hiyo senior secondary school form 2. Haja gani mtoto basi afanye mtihani kama apewe certificate yoyote? Kwangu mimi ningependa elimu, usara wa elimu warudishe mfumo wa zamani, ndio sisi pia wazazi tunaelewa. Na mtazamaji, ndio maoni ya wakazi na hususan wazazi wa kaunti hiyo ya Turkana. Hebu sasa tusanzuke moja kwa moja hadi Taita Taveta, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Julius Mariki ambaye pia amezungumza na wazazi na wadau wengine wa elimu kuhusiana na swala hilo. Studioni na leo hii wakati tunaangazia swala zima la mitihani ya kitaifa hasa inayoendelea sasa hivi, nimeweza kuzungumza na washikadau kwenye kaunti ya Taita Taveta ambao ni washikadau wa elimu kuhusiana na swala hili, ikiwemo Lennox Mshila naye pamoja bwana Mberi ambao wameweza kuzungumza nami. Tupate kauli zao kuhusiana na swala hili. Kwa kweli kabisa mfumo huu mpya kulingana na tathmini ambazo tumeziona na kwa wanafunzi wetu wengi na pia kwa shule umeleta mabadiliko mengi. Tukiangalia ni kwamba mfumo ule wa KCPE wanafunzi mara nyingi wengi walikuwa wakizembea. Nikisema kuzembea ni kwa sababu mtu usome usisome, kuna wale ambao walikuwa wanajua ikifikia mwisho wakati wa mtihani ni kuchagua tu abache da hizo. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa asifanye bidii, asiyejali, aende tu shule na kadhalika na kadhalika. Lakini naona kuna mabadiliko mapya kwamba mtihani ule wa sahihi, wanafunzi inabidi lazima mtu ajitahidi, lazima asome, lazima ajipe nguvu zaidi. Na hizo nguvu zimewapanua hata akili zao. Ukiangalia ni kwamba watoto saizi wale ambao wamezingatia masomo haya, hata majadiliano yao, hata ile tunaita kwa kizungu reasoning zao ziko tofauti. Kwa kweli kabisa vyeti mara ya kwanza nakumbuka wale waliofanya grade ya 6 miaka 2-3 iliyopita walipewa vyeti. Na kile cheti kilianza kutoa motisha kwa wanafunzi kwamba kumbe naweza kuzawadiwa. Unajua mtu akifanya mtihani alafu apewe kwamba bana umetambulika. Kwa hivyo mimi kwa mawazo ya wengi na yale ambayo tungefikiria ni kwamba vyeti vingeendelea kupeana, isipokuwa iwe wazi kwamba cheti hiki ni cha kwanza, lakini katika kufaulu kwako kwa maisha basi tutataka uwe na vyeti vingi iwezekanavyo. Kwa hivyo hili swala ambalo wameleta kwamba wanafunzi wasipewe vyeti kidogo liko na tashwishi kiasi. Kwa kweli kabisa baada ya kuanzishwa mfumo, kila mtu alikuwa ameanza kuweka akili yake kuwa tayari. Isipokuwa tatizo kubwa ambalo tumelishuhudia ni kwamba upande wa serikali na wizara hasa kwa kutoa yale usaidizi ule ufadhili wa kielimu umekuwa na tatizo kiasi hapa na pale. Kwa hivyo tunaweza sema ndio madarasa yako tayari, walimu bado hawajatoshea. Nikisema ukweli, walimu bado hawajakuwa tayari kabisa. Ndio
wamepata mafunzo fulani fulani, lakini bado kukamilika kabisa. Kwa hivyo utayari tunaweza sema upo, lakini bado kulingana na hali ambayo tunaiona chini ni kwamba bado kuna mambo mengi yanahitaji kupigwa msasa. Ndio nasema kuwa wazazi bado hawaja huu mfumo ambayo imekuwa ni sasa, ambayo imetuingia sasa, wazazi wengi kusema kweli bado hawajaielewa, japo ni kitu cha kwanza. Kwa hivyo itakuwa na changamoto hapa ama pale, lakini ile kitu ambayo nimeifurahia sana kwa wazazi wengi ni kuwa wamekubaliana na huu mfumo, na mfumo unaendelea vizuri zaidi. Hivi basi serikali ningeomba kuwa waanze kujipanga, kwa sababu sisi tumekubaliana nayo kama wazazi. Hivi basi form 1 wanapoenda pale, yani ile grade 10 sasa, wanapoenda form 1, serikali naomba wajipange. Sisi hapa tumejipanga, walimu wakuu wamejipanga, kwa hivyo sisi tuko sawa. Maanake hata ukienda katika hizi shule zetu za mabweni, utakuta sahihi principals wengi wametayarisha vitanda, malockers wametayarisha. Sasa tunaomba tu serikali watusaidie, wa boost in, watuongeze kama ni walimu wengi, vifaa kama vile vya maabara ndio vinakosekana katika shule nyingi. Tunaomba, ni shule chache kidogo zinapatikana hizo vifaa vya maabara, watuongezee serikali, waweke pesa nyingi katika kwa mfano kama zile CDF, ili wabunge pia wachangie kutengeneza hizi shule zetu. Tunawashukuru wanaposhikashika mashule hapa na pale, lakini zaidi ya yote tunaomba maabara pia wajaribu kuipatia kipaumbele. Na ndio maoni yao kuhusiana na mjadala huu wa leo. Nikirejesha usukani kwako studioni ili kuendelea kupata maoni zaidi kutoka sehemu zingine za taifa. Mimi ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni. Sana Julius Mariki kwa kusema na baadhi tu ya wadau wa elimu hapo katika kaunti ya Taita Taveta. Bila shaka mtazamaji, maoni tofauti kutoka kwa wadau hao wa elimu kuhusiana na utayari wa serikali katika kuendesha mitihani hii ya kitaifa, na hali kadhalika utofauti unaoshuhudiwa katika mfumo huu mpya wa elimu, ambapo wanafunzi wa grade ya 9 wameufanya mtihani wao wa kwanza chini ya mfumo huu. Lakini sasa nirejeshe hapa studioni, hili nitakuwa nalielekeza kwako Bwana Otieno, kuhusiana na matokeo ya mitihani hii ya KPSEA na KIDSEA. Najua kwamba wanatafuta 60% kwenye mtihani huu. Ni wale wa KIDSEA au ni wa KPSEA? Na je, inadhibitiwa vipi ikilinganishwa na jinsi ambavyo KCPE ilikuwa ikidhibitiwa at a national level? Sasa hii ni school based. So kutakuwa vipi na haki na usawa wakati ambapo anatafuta 60% mwanafunzi hapa jijini Nairobi, na mwingine huko Pokot Magharibi anatafuta 60% tu? Kwa hivyo haki na usawa katika kutafuta alama hizo. Ni jambo zuri ambalo unauliza, lakini kabla sijafika hapo nataka kurejelea kidogo tu kile ambacho mwenzangu alizungumzia kuhusu ufunzaji wa grade ya 7, 8 na 9. Na ninataka kusema kwa sasa kuna watu ambao wamehitimu katika colleges zetu, ambao wamehitimu na diploma in primary teacher education na diploma in secondary teacher education, ambayo sasa itaitwa diploma, na kutakuwa na maybe wale ambao wanaenda university. Mwenzangu pia amesema universities wameanza kudevelop inaitwa curriculum ambazo watatumia, ambazo zitakuwa zinaambatana na competence based education. Kwa hivyo tunapoendelea labda kupata walimu ambao wana taaluma ambayo inafaa, watapatikana kutoka kwa colleges. Pili, pia ametoa wazo zuri sana ambalo linasema wale ambao wanastahili kufundisha madarasa haya wakiwa ni watu ambao wana asilia msingi ya kufundisha au wanafunzi kulingana na viwango vyao. Na pia tunataka kusema serikali wakiwa pamoja na World Bank wametoa mpango wa ku-upgrade walimu ambao walikuwa na P1 katika viwango tofauti. Kuna yule ambaye ana C plane ambaye sasa atapatiwa upgrade yake, na yule ambaye ana C+ pia upgrade kulingana na viwango vyao. Kwa hivyo ni jambo zuri ambalo litafanya wale walimu ambao walikuwa katika shule za primary wataweza kuendeleza masomo haya katika junior school, na ni jambo ambalo lipo na tunastahili kuunga mkono.
Na pili, kukija na nimesikia wazazi wakizungumzia mambo ya vyeti hapa, vyeti pale, 844 na mambo mengine. Tusiwe watu ambao tuko kwa Kiingereza tunasema fixated. Kwa sababu sasa tumefika mwaka wa 9. Tukiongeza na miaka miwili ya chekechea ni miaka 11 tangu tuanze mambo ya competency based education. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tu katika msingi wa 844 kwa miaka hiyo yote. Hata tukifikiria tubadilishe mfumo tena sasa ili turudi kwa mfumo mwingine, na wahakikishia haitakuwa 844, na tutaanza tena safari nyingine, mkondo mpya kabisa inaitwa curriculum cycle ya kujua ni mambo yapi tutaendelea. Kwa hivyo maji yashapita daraja, hayatarudi nyuma. Kile ambacho ninataka wazazi na wengine waelewe ni mahali tupo, ni changamoto zipi tumepitia na tumeona, na ni vipi tunaweza kusawazisha haya mambo ili tusiwe na changamoto zaidi. Kwa hivyo wazazi wajue, na certificate wajue, jana waziri alizungumzia mambo ya hakutakuwa na certificate, lakini kutakuwa na matokeo ambayo utapewa kuonyesha kuwa umepitia KPSEA. Na ukienda kufanya KJSEA utapewa matokeo yake, utakuwa na matokeo yake. Na kile ambacho kinatendeka ni haya yote yatafuatwa, ndio haitwi mtihani. Sisi tunatumia neno mtihani kwa sababu tunakosa neno hasa la kutumia, linaitwa assessment. Assessment inamaanisha ni jambo ambalo linaendelea na linaendelea likijumuishwa. Kwa hivyo labda mwisho kabisa mtu anapomaliza shule ya msingi, basic education, kutakuwa na sasa cheti ambacho kinatambulisha kwa hatua hizi zote umepitia, na wewe sasa tukitaka kujua wewe ni nani, sasa tunapewa karatasi ambayo inaonyesha kielimu Otieno yuko katika kiwango hiki. Kwa hivyo wazazi wasiwe na dukuduku wa harakati za kuangalia mambo ya karatasi. Sasa nikirejelea swali lako la asilimia. Wakati tunapofanya assessment, hata najua wewe ulikuwa university na wengi wetu hapa. Kunakuwa na ile accumulation, tuseme kama wakati tulikuwa university unaambiwa 30% inatokana na assessment ambayo unafanywa, alafu mwishoni unapofanya mtihani ule wa mwisho ambao inaitwa summative, kuangalia yale ambayo unajua, unapewa asilimia hiyo 70. Inamaanisha una mwanzo wa asilimia 30. Kwa hivyo hata pale ukipata kama asilimia nyingine 30, wewe ni mtu ambaye umefaulu. Lakini cha muhimu ni kuna yale ambayo unajua. Unajua, tukiangalia summative assessment peke yake ambayo ilikuwa inafanywa kwa KCPE na KCSE, miaka yako yote 8 ilikuwa inapotea kama hujapita mtihani wa KCPE. Haimaanishi huko umesoma kwa hiyo miaka yote. Kuna yale ambayo unajua, lakini unapewa cheti ambacho kinasema uko chini ya kiwango ama uko juu ya kiwango, na cheti hicho ndicho kinakuamulia maisha kule utakapoenda. Kwa hivyo mimi ninaona ni jambo nzuri tukiangalia hiyo kufuatilia asilimia 40 kwa mambo ya assessment. Umeuliza, je, uwazi uko wapi? Tunasema ili tuwe na usawa. Ili walimu wasipendelee wanafunzi wao wapatie alama nyingi. Hiyo inaitwa ethic. Unajua mambo ya kufuatilia what is your professional ethic wakati unafanya jambo. Na haya ndio mambo ambayo yalitutoa hata katika wizi wa mitihani, lack of ethics, na tunaweza kuita moral corruption. Kwa nini mtu aweze kufanya mambo kwa njia ambayo haistahili? Nafikiria tulitaka kutoa hii environment ya kufanya mitihani iwe ni environment that is not rigid, ambayo mwenzangu alikuwa anasema wanafunzi wanakuwa na wasiwasi. Tunataka mwanafunzi ajue mtihani si matter of life and death. Mtihani ni mambo ya kutaka tu kujua, je, tunaendelea vizuri, na kama kuna upungufu mahali tutafanyaje. Kwa hivyo kile ambacho nataka kusema ni kuwa wale walimu ambao wanahusika na walipo watu wa Kenya National Examination Council walipotoa nini yao assessment report yao, kulingana na vile walifanya mambo ya assessment hizi za 30%, walisema kwa sasa kwa asilimia kubwa karibu 90
walimu wanapatiana alama ambazo zinaonyesha ukweli wa mambo jinsi yanavyoendelea. Na nafikiri ni muhimu kutaja hapa, unajua Mwalimu Hesbon anapozungumza wakati mwingine anatutatiza kwa sababu sisikii sauti ya mwalimu. Ama ni ile kwamba kuna chumba fulani pale cha Ikulu na baadhi ya walimu wamekutembea kule, nafikiri amekuwa ni mmoja wao. Lakini nasema hivi, wazazi wanahoja, na wazazi ni washikadau katika utekelezaji wa mtaala wowote ule. Ikiwa wanasema wanahitaji vyeti, wacha viwe hata kama ni vyepesi, kwa sababu siku hizi unapata hata watu wakifanya kozi ya siku 2 ama watu wakifanya kozi yote ile, hata watu wakienda katika semina ya mahubiri siku 3 wanakuja na vyeti. Ni semina tu ya siku 3 ya mahubiri. Kwa hiyo ningesema wazazi wasikilizwe kwa sababu ni washikadau. Kwa sababu wakikosa imani na mtaala huu hautaweza kutimiza malengo yake. Tutazidi sana, kina Mwalimu Hesbon na wengine watazidi sana kuhubiri, lakini mahubiri hayo hayatakita mizizi. Kwa hiyo wasikilizwe. Jambo la usawa limezungumziwa na wazazi, na watu wengi sana wanauliza kuna usawa gani ikiwa hata wakati kumekuwa na mtihani wa KCPE ambapo walimu wa shule tofauti walikuja kusimamia mtihani hiyo, tulipata wizi na KCSE. Ina maana sasa walimu wamebadilika mara moja. Sasa ikawa sasa hatutasikia visa kama hivyo. Ina maana kwamba sasa Mwalimu Hesbon kwa mfano, kama atakwenda kumtathimini mwanafunzi ama mtoto wake katika ile grade ya 6, ina maana atakuwa malaika sana? La. Kwa hiyo hilo ni jambo na ni swala tata, limezuliwa na kila mmoja, lisikilizwe pia. Kwa hiyo mwalimu, usituambie kwamba walimu sasa wamekuwa ni malaika mara moja. Haiwezekani, manake mtu ni mtu. Kwa hiyo mimi ningesema hivi, kwa sababu ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Ningeomba kwamba haya yote yanaozuliwa na wazazi, walimu, washikadau mbalimbali na hata hawa walimu wa KJSEA, mambo hayo yote yasikilizwe na yafanye sasa kulainishwa ili tuwe na mtaala ambao hauna pingamizi. Ikumbukwe mtaala ni kama mahubiri. Wale wamesoma historia ya dini wanajua kwamba kitambo Kristo wakati ulikuja Afrika ulikuwa hauna mambo mengi tunaofanya kama vile kuimba, kupiga makofi, kucheza sana na kuwa na hata ngoma kanisani. Lakini wakaja wakaangalia wakashindwa, sasa huyu Mwafrika amezoea kupiga ngoma zake usiku za isikuti na nyinginezo. Itakuwaje umpeleke kanisani saa 3 anaimba tu amesimama? Ni kwaya anaimba naangalia juu. Wakasema tuwaruhusu wapige makofi walivyokuwa wamezoea kupiga makofi. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza. Elimu na dini utangamana sana na watu na tamaduni za watu hao. Na umefungua ukurasa mzuri sana, na sasa ningetaka kusikia kutoka kwa kila mmoja wenu, manake ni kweli hata mitandaoni tunaona wanauliza sasa wanafanya mtihani wa kitaifa, kwa nini hawapati chochote cha kuhakikisha au kuonyesha kwamba hawa wamehitimu? Na anasema Bwana Hesbon kwamba we are obsessed with certificates, lakini unafungua ukurasa mwingine unasema hapana, hata kama ni siku 2 wapate vyeti ili wawe motivated. Daktari, unasemaje? Nataka kuchangia kidogo hilo swala la vyeti na kutopata vyeti. Kwanza tukumbuke tuko karne ya 21, 21st century. Na diposa wanafunzi waweze kustawi katika hili karne, pia vile wanafanya mitihani, vile wanasoma, mambo imebadilika. Na kulingana na vile wazazi wameongea hapa, nimewaelewa vizuri. Na nimeona ni wapi pengine kuna gap. Na hiyo gap iko kwa kuleta wazazi waweze kuelewa huu mfumo wa CBE na CBC uko namna gani. Ile tunaita parental empowerment and engagement. Najua KICD wamekuja na hiyo mpango, lakini vile wazazi wameuzishwa shuleni waelewe na hii CBE na CBC vile iko na vile inaendelea, bado hapo kuna gap. Sasa mambo ya vyeti. Sasa cheti ni sawa, utapata. Lakini hicho cheti
kitakuwa kimeonyesha ile skill ama ni kupewa tu cheti ya kusema nimepata alama hii. Na hapo ndio sasa tulikuwa kwa 844. Vyeti ni za kupeana alama, na saa zingine na wakati mwingi ilikuwa ni kukondem watu wengine kama washaanguka kwa maisha. Kwa sababu ukipata cheti yenye alama si mzuri, society yote na kila mtu alikuwa tayari ameshajua wewe umeanguka. Ule mfumo tuko nao wa competency based education, si mambo sana na ile grade umepata. Grade ni sawa, lakini ndio ufaulu katika karne ya 21 unahitaji study za maisha, life skills and values, ama zile core competencies. Tunaangalia ujuzi wako wa problem solving, communication and collaboration. Kwa hivyo wanafunzi wakati wanafanya KPSEA bado wako kwa factory, wanaendelea kutayarishwa ndio waweze kuimarika kwa hizi study za maisha pamoja na grade ya masomo. Tunaweza peana cheti sawa, which I know at the moment wakifanya hii KPSEA kuna zile reports za mwanafunzi vile amefaulu kulingana na hizo life skills na pia masomo. Hizo reports, individual reports ziko, ni ile certificate bado haijakuja. Wasonge mbele pia wafike hii KJSEA, bado wanaendelea kutayarishwa, na tunajua vizuri wakiendelea senior school tumeangalia mambo ya interest yao, because senior school kuna mambo ya pathways. By the time wamalize senior school, hapo ndio cheti kitakuwa, na hiki cheti kitakuwa kinaonyesha vizuri sana vile mwanafunzi amehitimu kimasomo na pia skills. Na najua tukiendelea mbele tutafika ile wakati wa mwanafunzi anakuja kumaliza kama shule senior school, anapewa cheti ya kuonyesha vile amefaulu kulingana na ile masomo amesoma, na bado atakuwa na cheti ingine yenye inaweza kuonyesha ile skill amepata kutokana na hii masomo, na hii skill itamwezesha kama ataendelea university ama tertiary, anaweza hata kuajiriwa kama let's say accountant. Anaweza pewa hata cheti ya kuonyesha ni sawa umefaulu kimasomo, lakini pia umepata ujuzi wa kuwa technician wa electrical. So wazazi saa hii kusema wanataka vyeti iko sawa, lakini ile tunahitaji ni information. Wahusishwe waelewe huu mpango tuko nao ni mpango gani na ni tofauti ya hii mpango na kule tumetoka. Yes. Kidogo nafikiri ni muhimu tuelewe hapa mazingira ya elimu yetu. Mwanzo tuelewe kwamba katika Kenya tunaishi kwa sasa, mbali na kwamba tumekuwa na vyeti katika mtihani yote ambayo tumewahi kuifanya, kuna ufisadi mwingi sana katika elimu. Wapo wetu wengi sana ambao wanadai kuwa na vyeti fulani na hawana. Kwa hiyo tukiwa na nafasi hii kwamba sasa hata kuna viwango fulani vya mitihani na vina vyeti, tutakuwa tunapanua zaidi na tunaweka nafasi kubwa zaidi ya kuwa na ufisadi mwingi ya watu ambao hawajawahi kwenda shule wakasema kwamba wamewahi kusoma mpaka wakafika viwango fulani. La pili ni muhimu kuelewa hapa, na ndipo nikasema ni kweli na kubaliana na mwenzangu kwamba tuko katika karne 21. Lakini katika karne hiyo hiyo 21 Kenya, tusisahau kwamba tuko Kenya. Kwa hiyo Kenya unapata kwamba wakati kuna nafasi pengine za kazi, unapata unahitaji kazi hata kama ni hata ya mlinzi tu mlinzi wa lango. Unapata watu wanaokuja kuomba kazi pale ni 200, unahitaji 2 ama hata 3. Sasa vile vyeti ama vile viwango ambavyo wamesoma kinakuwa ni kigezo cha kutathimini ni nani atapata kazi, nani hatapata. Manake kazi hazipo. Zingalikuwepo, pengine huenda suala hili la vyeti na mambo kama hayo lisingalikuwa na uzito sana likitoka kwa wazazi. Lakini pia niseme wazazi wakiwa ni washikadau katika mfumo huu wa elimu ama elimu yote ile,
ipo haja ya kuwasikiliza. Naam. Naona maoni yanazidi kuingia hapa kwenye mtandao wetu wa YouTube, lakini kabla sijapata kupakua baadhi ya maoni hayo, nisikie kutoka, tuanze na mwalimu hapa. Asante sana. Nimewasikiliza, unajua wote wanaongelea sasa kwa sekta yangu. Wote washikadau hao. Nimefurahia sana jinsi ambavyo wanaendelea kuchambuana ili tuelewane. Mambo na cheti, ningependa kuzungumzia mambo na cheti. Jinsi ambavyo watu walikuwa wamezoea, mwanafunzi akimaliza darasa la 8 anapewa cheti chake, na kuna wengine tuliona kwamba hawakuwa wanaendelea na masomo. Kuna wengine walikuwa wanafika pale wanasema mimi nimemaliza shule, anaoleka, mwingine anaanza kutafuta kazi na hicho cheti. Unaona? Lakini wakati huu ni kama washikadau nao walisema kwamba kitambo ufike kiwango cha kupata cheti chako katika grade ya 9 ya 12, grade ya 12, umeelewa nini ambacho utakifanya katika maisha yako ili ujikimu. Sasa ikifika grade ya 6, ni tathmini tu ya kuendeleza. Ya 9 tena hivyo hivyo. Kwa sababu wametoka kule chini. Unajua mwanafunzi anaanzia kusoma grade ya 1. Kuna wale ambao wakijua tu kusoma hivi wanaona ni kama wako sawa, wanaweza hata wakaacha shule. Lakini washikadau nao walisema kwamba tuendelee hadi grade ya 12. Ili grade ya 12 ionyeshe matokeo kutoka kule chini. Kwa sababu ukifanya project, wanajua kwamba unajua kupika, unajua kulima, unajua kupanda kitu fulani, unajua labda kusongesha ama ni usafi wa kuosha darasa ama kuosha nyumba yako, kufanya nini, unajielewa. Ukifika kule hata ukitafuta kazi kutoka huko chini umekita mizizi. Lakini tuseme ukweli, ukipatiana mwanafunzi wa darasa grade ya 6 cheti, atakifanya nini? Atapata nacho kazi? Haya, grade ya 9 sasa unampea. Unajua tunatathmini, tunajua kwamba matokeo, jinsi ambavyo wanafunzi wanaandika na kufanya mtihani wao. Ndio sasa haya matokeo kulingana na system yetu inampeleka katika shule ya upili. Jinsi ambavyo wanachukua zile shule. Inamsukuma kule. Tunajua kwamba huyu ataenda shule fulani na hii shule kuna vifaa fulani anaenda kufanya, kama ni ile sayansi yenye ulikuwa unasema sayansi kimu, kama ni hesabati, huyu ni mzuri kwa hesabati, atafanya jambo hili. Inamsukuma kule. Kuna matayarisho ambayo, mambo mengi ambayo tunayafanya. Jambo lingine ambalo nimesikia washikadau wakisema ni kwamba wizi wa mitihani. Sasa kuna askari, kuna walimu wamekuwa malaika. Mimi kama mwalimu, unajua kulikuwa na ushindani mkali sana. Shule hii inapita hii, shule hii inafanya nini. Sasa kuna wale ambao, unajua tena ualimu ni mwito. Kuna wale ambao labda walienda pale kikazi tu, labda kwa pesa. Ndio maana walikuwa wananunuliwa wengine, wanaipia mtihani. Lakini mwalimu wa akili zako, jua ambacho nimefunza huyu mwanafunzi. Unajua kuna ile mfano unaweza sema kwamba wewe kama mwalimu unafunza darasani, kisha baadaye uipie mwanafunzi mtihani. Ukimipia mtihani na baadaye huyu mwanafunzi awe daktari kwa mlango wa nyuma, ajui hata kudunga sindano, na uwe mgonjwa upite pale, atakudunga sindano gani? Atakutibu vipi? Utapata matibabu ya kweli? Lazima tujiulize. Naam. Sisi kama wazazi, walimu, tushikane mikono. Lakini sasa ile ushindani wa kusema kwamba shule fulani ina alama fulani imeshinda fulani, hii hakuna sasa. Sasa tuko kwa kiwango kimoja. Haya, Daktari Onunda, maoni yako ni gani? Asante sana Andreil, na utaniwe radhi niseme kwa kimombo tafadhali. I think the problem we have is not the system. Mfumo sio shida. Shida tuko nayo kama nchi ni implementation. Okay. The CBE education system is not a bad system. Its intent and purposes is clear and it's very good for the country. Lakini vile the way we are implementing it is what is causing problems. It calls for public participation and parental engagement. Wazazi wameongea hapo kutoka pembe zote za nchi, wamesema this is what we want.
I think they should be listened to as an education expert. I think parents as important stakeholders, wakisema hivi, they should be given room to air their views, and those views should be taken seriously as a country. Secondly, tumefanya wanafunzi wanaendelea kufanya KJSEA, and KJSEA, unlike KPSEA, is not just for transition, it's for placement as well. So you're getting into a certain track, whether it's the arts, whether it is STEM, and then when you have problems of implementation, vile tumekuwa tukisema hapa na hapo awali, you're creating, and this is my biggest problem in the education system, you're creating inequality in perpetuity. Unaona? Like, so if there was a problem with mathematics in a rural school yesterday, and kids that could have done well in that subject, in that learning area, are now not going to perform well, and you're using that exam to place them. And when you are placed in a certain track, you're in that track for life. Unaona? So we need to be careful in the way we implement the education system, addressing the fundamental issues, including teacher deployment, the numbers that I was talking about. Make sure that the numbers in our schools, in the rural areas, in the public schools, are commensurate to the work that needs to be done, so that we're bridging the gap that already exists in our education system by ensuring that we address any shortfalls that exist in rural schools compared to the urban schools, and the better endowed schools. Asante. Nataka kuongeza hivi kwa sababu jambo hili lilianza kwangu mimi. Na sijasema hatusikii sauti ya wazazi. Na hiyo ndio inaitwa public participation. Na wakati huu kuna uhusishaji wa wazazi na walimu na washikadau katika sekta ya elimu. Na sisi hapa, hata sisi tumeketi hapa, sisi ni wazazi. Kwa hivyo tunajisikiliza pia sisi. Jambo la muhimu ni kile ambacho tunaita communication. Unajua kama mambo ya vyeti ni communication, na napenda vile mwalimu amezungumza na mwenzangu daktari vile wamezungumza. Ili wazazi waelewe ni kwa nini certificate inapatiano na kwa nini sasa wanafanya mambo tofauti na vile walivyokuwa wanafanya, na hayo ndio mambo ambayo tunazungumzia. Na tunajua kile ambacho certificate inaweza kuleta, madhara yake na uzuri wake, kama watu wanafuatilia certificate. Na ndio tukatoka kwa mambo ya certificate na tukaja kwa mambo ya competency. Ni yapi ambayo unaweza kufanya? Wacha nikwambie sasa, ukienda katika ulimwengu wa kazi, si kutafuta kazi tu na kuajiriwa kazi. Hata sasa tukienda kwa ulimwengu wa kazi, kuna wengi ambao katika certificate zao hawakufaulu, lakini wana mbinu ambazo zinawakimu kwa sababu ya ujuzi na elimu ambayo walipata shuleni, na inawakimu sasa. Kwa hivyo si ile karatasi inawakimu, kile kinawakimu ni ujuzi ambao wamefunzwa. Labda alikosa kupata alama 600, lakini ile ujuzi alipata, kama ni useremali. Siku hizi hata wengi ni waigizaji, wengine ni wanamuziki, na certificate yao labda hawakufanya vizuri, lakini ujuzi ule walipata kutokana na mafunzo ambao walipewa, inafanya wanaweza kujikimu kimaisha. Labda certificate vile mwenzangu alikuwa anaitazamia ni kwenda katika uajiri wa mashindano, mahali ambapo watu wanasema ili uajiriwe hapa lazima utoe nini? Cheti. Lakini sasa tunatoka katika mambo kama hayo, tunakuja katika mambo yanaitwa life skill na survival. Ni yapi ambayo umejifunza, ambayo mtu ukienda kule nje unaweza, wengi ambao certificate zao ni duni wameanzisha hata mambo ambayo hata wao wamekuwa waajiri wenyewe. Kwa hivyo ni mambo kama haya ndio tunastahili kutazama. But how do you tell that I have the skills and the competence? There's got to be, because you're meeting me for the first time. There's nothing, you don't know me, you want to employ me, you want to place me somewhere. How do you tell I have those skills? Siku hizi nikiangalia katika industry, kwa sababu tunaangalia huku nje katika industry. Unapata mtu hata ameanza kama music studio. Ametafuta kamera yake, ametafuta hivi, na unapata ameanza kufanya kazi katika ile studio yake, na ana attract watu na anafanya kazi. Hakuna mtu anamuuliza ili uanze hii studio certificate yako inasema nini, na anaendeleza hiyo kazi yake. Unapata mtu anaingia katika skill fulani, labda amekuja ni seremala, unaona amekutengenezea kiti kizuri, humuulizi certificate yako inasema nini,
unaona kazi yake nzuri ambayo amefanya ambayo inakuvutia. Kwa hivyo tusiwe na ile fixated, na wacha nikwambie hata ikifika katika viwango fulani, na ndio ndugu yangu alizungumzia mambo ya pathway. Yes. Kuna pathway ambao utaenda tu kulingana na ujuzi wako na vile ulipita katika viwango vyako vya vitakuelekeza tu vizuri, uwe daktari, uwe engineer, uwe nini, itakuelekeza vizuri. Kwa hivyo hiyo certificate itakuwa tu supportive document, lakini ujuzi uko na wewe ndani yako kwa sababu ya masomo. Na nadhani ni topic ambayo ni hot sana Daktari ameuliza swali zuri. Naam. Na nilisema kwamba wakati tunatekeleza mfumo wa elimu katika taifa tuangazie mazingira yetu. Siku hizi serikali imeanzisha mfumo wa ile wanaita prior learning recognition. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu umegundua kuna mahali kulikuwa na pengo. Hatuwezi kujua ni nani anaweza kufanya jambo fulani. Na ndipo tunasema vyeti hivi sisemi viwe vya kushindana, lakini viwe ni vya kutuonyesha. Iwe ni kama jambo tunaweza kurejelea ama virejeleo kwamba wakati mmoja J.M. Nyaga kwa mfano alikuwa anasoma na alifanya mambo haya. Huenda mambo hayo hakuendelea nayo hapo awali ama hakuendelea nayo baadaye maishani, lakini aliyafanya tu. Kwa hiyo lazima tuelewe, tunaweza kusema tukwende bila vyeti. Baadaye tuanze kusema sasa recognition of prior learning ni muhimu zaidi. Ile cheti. Kwa hiyo mimi sijasema cheti hicho kitumiwe kama namna ya kuchuja watu ama kitu kama hicho. Lakini pana haja ya na nimetoa mfano mzuri wa seminar. Mnaenda seminar siku 2 na unapata cheti. Unapata cheti. Kweli. Na nadhani ile ambacho tunastahili kuzingatia. Naam, kabla tujaelekea Nakuru. Vyeti havijapigwa marufuku. Katika mtaala huu wa competence based education na hata mwalimu ameeleza na pia waziri alizungumzia. Kuna mahali ambapo sasa utapewa cheti ambacho kinaonyesha viwango vyako jinsi ulivyoenda na grade ya 12 ya grade ya 12. Kwa hivyo ni cheti ambacho kitaonyesha yale ambayo umeimarika ukiendelea, ili wakati utaenda kama chuo kikuu ama utaenda katika daki fulani kwenda kufanya masomo mengine, inaonyesha kuwa competence yako inadhihirika na imeonekana. Na nadhani tuna umuhimu. Naam. Mshikadau waelewa kwamba kuna matokeo ambayo wanafunzi hupewa. Kitambo ufike grade ya 7, kwa mfano ulikuwa shule ya A, unaenda shule ya B. Lazima uonyeshe kwa shule ya B ya kwamba ulikuwa unasoma katika shule ya A, kwa sababu umepewa matokeo. Ni matokeo ambayo unapewa. Usipoleta haya matokeo, hakuna vile ambavyo tutakupeleka katika shule ya B. Kimsingi kabisa, shule zimefungwa sasa. Mimi nina mtoto ambaye yuko grade ya 4. Ameniletea jinsi alivyosoma mwaka mzima katika grade ya 4. Niko nayo, kuna dhihirisho kuwa na naona matokeo yake. Hapa amepata meet expectation, hapa amepata exceed. Kwa hivyo matokeo utapewa. Kuna kitu ambacho kinaonyesha umepita kila kiwango unapoenda. Kwa hivyo ugumu wa kutoa cheti ni gani? Haya, wacha tusalie na naona pia daktari ana mchango, lakini naomba tu nimshirikishe mwandishi wetu wa Nakuru ambaye ana wadau wa elimu ambao labda ni wazazi, wengine waalimu, tupate kusikia mtazamo wao ni upi. Mike Chalo, kazi kwako. Asante sana Green, na kama ulivyosema kweli ninao wadau wa elimu. Leo hii nimeweza kuungana na baadhi ya viongozi wa JSA na viongozi wa KUPPET katika jiji hili, na kama kawaida watakuwa wananipatia tathmini yao, manake mfumo mpya ulikuja wa elimu wa CBC, na katika kila kipya kina mazuri na changamoto zake, na hivyo watakuwa wananielezea swala zima la KAPSEA na KJSA ni gani. Nikianza na wewe, pengine unadhani mwanzo mtihani wa KJSA ambao unaendelea sasa nchini, kwa maoni yako tathmini yake ni gani? Asante sana. Kwa majina yangu ni Fazul Simon Mwangi, kiongozi wa elimu wa junior school kwenye jimbo la Nakuru County. Na swali lako nimelipata vizuri sana, na kulingana na mimi huu mtihani ambao ni wa KJSA haujamiti ile standard, tunaweza sema ni standard ya CBC, kwa manake according to our expectation CBC was supposed to be more practical but not theoretical as we are seeing right now. So we expected a more practical examination than a theoretical exam.
Pengine katika tathmini nzima ya KJSEA, mtihani huu wa CBC mpya ambao tunaoshuhudia tofauti na mtihani wa KCPE, pengine tofauti unaona iko wapi? I cannot be able to say that there is a very big difference between this and the 844 system. We thought CBC will be more practical because the 844 we knew it was more theoretical. This exam, there is no major difference. We cannot be able to say that there is a big difference between the 844 system. As we expected, the exam is creating more havoc to students as the government has announced that they will not be getting any certificate. So I cannot see any difference between this exam and the 844 system. Yeah. Asante sana. Amezungumzia swala zima la tofauti na changamoto ya KJSEA tofauti na KCPE. Amezungumzia pia akasema swala la kutopewa vyeti na vile vile pia tumeweza kushuhudia tofauti katika uasisi wa maswali. KCPE ilikuwa iko na viteuzi vile vya mwanafunzi kuchagua, sahihi havina, maswali yako wazi. Pengine unazungumzia jelo? Asante sana, jina langu ni Simon Waita na mimi ni mwenyekiti wa chama cha KUPPET katika kaunti ya Nakuru. Ni kweli kwamba ni mara ya kwanza ndio tunaona katika huu mvumo mpya ambapo ni wa umilisi, ndio mara ya kwanza wanakalia mtihani hasa katika kitengo cha sekondari ya awali. Lakini tumekuwa na huzuni baada ya kuona vile mtihani huo umeletwa. Jambo la kwanza ni kwamba tulitarajia kwamba kutakuwa na zile practicals baada ya wanafunzi kuambiwa kwamba elimu sasa ni ya umilisi, lakini umilisi huo hauonekani kwa sababu sasa hivi tunaona maswali yote ni yale ya theory, na kwa hivyo sisi hatujapendezwa. Jambo la pili ambalo tumeweza kuona ni kwamba unaleta wasiwasi kwa wanafunzi hasa wanaposikia kwamba hawatapewa vyeti. Utamu wa elimu ni kwamba mwanafunzi aweze kupewa cheti ili aweze kujivunia kwamba yeye aliweza kusoma na akahitimu vizuri. Kwa hivyo kwa upande huo tunaona kwamba wazazi na wanafunzi wana hofu sana kwa baada ya serikali kusema kwamba hakutakuwa na vyeti ila tu ile result slip. Jambo lingine ni kwamba hasa mtihani wa KJSEA tumeona kwamba kuna maswali yale ya kufanya uteuzi na pia kuna haya maswali mengine hulia ambaye mwanafunzi anaandika jibu lake. Lakini sasa inatatiza kwa sababu kuna yale ambayo yanahitaji uhamisho wa majibu na mengine ambayo yanahitaji uandikie majibu kwenye karatasi ya maswali. Kwa hivyo tunaona hapa kuna tatizo kubwa, na hilo tatizo pia tumeliona katika KPSEA, mahali ambapo wanafunzi wanapoenda kuhamisha majibu. Kumbuka hawa ni wanafunzi ambao wajefunzwa vizuri maswala yale, kwa hivyo tunaona yanatatiza sana. Pia umilisi haupatikani kwa vile kama iwapo ni insha ama composition, tunaona kwamba wanafunzi wale wa KPSEA huwa hawajatayarishwa vizuri inapofika upande huo. Lakini sasa wakifika upande wa KJSEA ambapo ni lazima waandike zile insha, tunaona kwamba umilisi na utendaji unakosekana sana katika upande wa elimu. Pia ni katika ile budget ambayo imewekwa. Tuna hofu nyingi kwa sababu tulitarajia kwamba serikali ingekuwa imetoa fedha ili kutayarisha wanafunzi mapema na ili walimu wakuu waweze kununua vile vifaa vingehitajika. Lakini kufikia wakati wa mtihani tuliona kwamba kile kitengo cha pesa ambazo zilikuwa zimetengwa huo mgao haukuwa umewafikia kwenye akaunti za shule. Kwa hivyo tunaona kwamba pale kuna hujuma kubwa. Lakini tusijiulize mvua ilianza kutupiga wapi? Kwa sababu tulipoona kwamba shule nyingi hazina maabara, tuliona kwamba kutakuwa na tatizo. Tumeona hata shule ambazo hazina madarasa, hazina walimu ambao they are specialized in those specific subjects. Kwa mfano ukiambia mwalimu wa hesabu aweze kufunza mwanafunzi pengine kitu kama insha, ama wakati anaambiwa kuna matini na nini, haelewi haya matini ni nini. Kwa hivyo atafunza vipi? Inabidi yeye kwanza afunzwe ndiye aweze kufunza. Kwa hivyo tunaona kwamba huu mfumo mpya umesha feli kwa sababu tulitarajia kwamba utakuwa na mageuzi, lakini hayo mageuzi hatujeweza kuyaona. Vile tunaweza pengine
pengine kutoa wazo kwa serikali na kuweza kuwapatia wosia ni kwamba wawe wakitathmini mtaala wowote kabla ya kuweza kuutimiza, kwa sababu tunaona wangeweza kujipanga mapema, wajenge maabara, waweke hela za kutosha bila kushinikizwa na mataifa mengine kuchukua mitaala ambayo haijawaziwa vizuri, alafu mwisho inakuja kututatiza. Asante sana Andrew, umeweza kusikia ni baadhi ya viongozi wa JSA na vile KUPPET wamezungumzia masuala mengi, swala zima la mitihani, uteuzi, viteuzi pale katika karatasi hizo na utaarifu mzima wa mtihani wa KJSEA na KPSEA. Na hivyo basi kutoka katika jiji la Nakuru naomba kuwa nipeane usukani kwa Kelaba na akiwa Nyandarua Andrew. Na ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya wenyeji kutoka mji huu ambao vile ningependa kuhusisha katika mjadala ya siku ya leo, tusikie wao kama washikadau katika sekta ya elimu wanahisia zipi kuhusiana na tathmini ya KJSEA vile KPSEA. Karibu tu ndani ya TV47. Ukianza kwa majina, tueleze kwa maoni yako, unahisi tathmini ya KPSEA kwa sasa unaiona iko aje? Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Mwalimu Ibrahim Gugi. Mimi ni mwalimu wa sekondari, na hii mfumo ya KPSEA, hii the new system of education, tunaisupport kwa sababu ile ingine ya 844 ilikuwa inaelekeza wanafunzi to work hard to get good grades, yani based on academics. Lakini saa hii mfumo mpya ni ya talents. Kama mtoto wako na kuna pathways, kama yeye ni wa sports, kama yeye ni wa agriculture, inamsaidia kufuata njia zingine na kujikimu kimaisha. Inaondoa ile competition ati lazima mtoto apite ndio aende chuo kikuu. Saa hii ni skill na ile kitu inaweza saidia mtoto kwa maisha. So mimi kama mwalimu naona hii mfumo mpya inasaidia sana. Yes. Umesema wewe ni mwalimu. Je, unahisi mko tayari kama mashule vile walimu katika mpito transition kwenda kwa grade 10? Serikali inaendelea kujiandaa, lakini siwezi sema ati walimu wako wametrainiwa vizuri, wako na skill nini hasa kabisa inaendelea, lakini wanaendelea kusoma na they are continuing to learn, kwa sababu ni kitu ililetwa na serikali. Sasa walimu ndio wanaendelea kufuata. Ungepata mashule zenye ziko around, unapata zinajengwa mashule, zinajengwa JSS, madarasa ya JSS. Serikali bado inaendelea kuunda, lakini siwezi sema hasa walimu wamejiandaa, kwa sababu unaona ndio form 4 ya mwisho wanafanya next year, but 1 ndio hiyo mfumo mpya ikuje. So serikali ni kitu inaendeleza kukuza, na walimu pia wakiendelea kutrainiwa, lakini ile to 100% walimu wameprepare, hiyo siwezi sema ati the system is well prepared. Yes. Asante. Ukisongea tu hapa, ningependa ukianza kwa majina, tueleze wewe ni nani, na je, wazazi wanaelewa mfumo wa CBC? Kwa majina naitwa Charles Nyawera PK, mkaaji wa Laikipia na kiongozi. Kwa maoni yangu binafsi, ninaonelea sisi kama wazazi, and especially mtu kama mimi mwenye ako na mtoto grade 6, mwenye ako na mtoto grade 9, ninaona kidogo kuna gap yenye ilitokea kwa sababu serikali iliharakisha hii maneno. Sisi kama wazazi hatukufanyishwa kitu inaitwa public participation. Tungefanyishwa public participation ndio tuache kukua na gap between mzazi na mtoto. Hiyo public participation ingetusaidia sisi kama wazazi kuelewa maneno ya CBC, na tungekuwa well equipped, na tungeweza kusaidia hata watoto kule manyumbani kufanya homework na kufanya vitu hizi zingine zote zenye zinaweza saidia mtoto kuhitimu vizuri katika masomo yake. Wewe kama mzazi, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kufanikisha CBC? Changamoto ni mingi, kwa sababu mimi kama mzazi nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, mtoto ananipigia simu akitoka shule jioni, ananiambia kuna vitu zenye wameitishwa na mwalimu. Ninaanza kuzitafuta, kwa sababu sisi we lacked that public participation, so that it was supposed to be well sensitized to the parents through schools administrations, public baraza za chief and any other kind of a forum yenye ingetufanya tuingie ndani vizuri kujua maneno ya CBC na kujitayarisha kabisa.
Kwa hivyo wewe kama mzazi, wito wako ni upi kwa Wizara ya Elimu vile serikali kuhusiana na mfumo wa CBC? Ningeonelea kwanza nipee serikali challenge kidogo, niwaambie wajaribu kupandisha soksi zao kwa haraka, kwa sababu maneno ya masomo haigojei, haina muda. Mtoto akiruka darasa moja kwenda darasa ingine, kama hajakuwa conversant na maneno yenye amesomeshwa hiyo darasa, hiyo maneno itaenda kumuaffect pale mwisho. So ningeonelea serikali itie bidii kabisa to make sure that hii curriculum based this competent based curriculum imekuwa fully equipped na watoto waendelee kusoma. Otherwise, kwa maoni yangu, serikali inajaribu, lakini tunaiwekea changamoto. Sisi kama wazazi waendelee kuweka bidii, waone umuhimu wa masomo na walete zile vitu zote zenye zinahitajika kwa shule, na wamotivate hata walimu ndio wakienda kusomesha watoto wanasikia hata wao wakiwa motivated. Asante. Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mzazi mmoja, vile mwalimu wa JSS wakitoa maoni yao kuhusiana na tathmini ya KPSEA, vile KJSEA. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda, nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la kuongezelea, kuregesha usukani kwako Kilemi. Asante sana Laban Muhinda kutoka Nyahururu. Awali pia tulikuwa naye Mike Chalo kutoka Nakuru. Wadau wa elimu wakichangia tu kwenye mada yetu hii leo ya tathmini za KJSEA na KPSEA, na hapa studioni pia tunazidi kuelewa swala zima, na pia kwenye mtandao naona jumbe zenu zinazidi kuingia. Labda iwapo ninaweza kupakua tu baadhi ya maoni ambayo nimekuwa nikipokea hapa kwenye mtandao. Na muona anajiita Ana Oluoch, karibu sana mbunge mtarajiwa wa Kabondo Kasipul, Dr. David Onunda. Kwa hivyo tuna mbunge mtarajiwa hapa studioni. Mwingine anasema, I am a special school teacher and certificates act as appreciation for completing, which motivates the learner to move forward and it creates the first impression to the employer kuhakikisha kwamba unapata kazi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maoni ambayo napokea hapa kwenye mtandao wetu. Pia unaweza kutupigia simu na hali kadhalika kututumia ujumbe mfupi. Lakini sasa nirejeshe hapa studioni Dr. Sam, kuna hili swala la vyeti, na pia hapa kwenye mtandao wa Facebook kuna swali kuhusiana na what criteria is going to be used while choosing pathways if we are not getting certificates wakati watoto wetu wamefanya grade 9 exam. I think ni muhimu sana kuwaelezea wazazi, kwa sababu ni washikadau wakubwa sana katika sekta hii ya elimu, kuhusiana na criteria ambayo kwanza kabisa itatumika katika kuhakikisha anachukua pathway fulani, iwapo ni STEM, iwapo ni arts, na pia kuwaelezea ni kwa nini si muhimu kwao kupata vyeti at grade 6 and grade 9. Asante sana, na ni vizuri wazazi na washikadau wote kwa sekta ya elimu kuelewa kutokana na mtihani wa hii wa Kenya KJSEA wanafunzi watapata alama ya 100. Na hii alama ya 100 imechangiwa ifuatavyo. Kutakuwa na alama 20 kutoka kwa ile mtihani ya KPSEA na zingine 20 kutoka zile mitihani wamekuwa wakifanya grade 4, 5 and 6. Ndio sasa hiyo ni 40%. KJSEA itachangia 60%. Sasa hizo alama Kenya National Examinations Council itatuma kwa Ministry of Education. Ministry of Education ndio itatumia hizo alama sasa kujua zile mashule wanafunzi wataenda na zile pathway watachukua, na pia si alama peke yake, kwa sababu pia hatutaki kufanya vile maneno ilikuwa inafanyika wakati wa KCPE. Diposa mwanafunzi ajulikane shule anaenda na ile pathway atachukua. Kuna ile mtihani walifanya ama kuna ile walijaza kujua
isaidie kujua their interests, vocational interests, zile vile wangependa kufanya, ile kazi wangependa kufanya. Hiyo data tayari Kenya National Examinations Council wako nayo, na hiyo data pia watatuma kwa ministry kulingana na ile grade wamepata, kulingana na vocational interest, ndio wanafunzi watapaswa kuwekwa kwa ile pathway either ya STEM, ile ya sports na ile ya social sciences. Lakini hapo kuna changamoto kidogo, mahali naona shida iko kidogo, kwa sababu tulisema tumeachana na maneno ya national school, county school, sub-county, lakini saa hii pia ni kama tumeleta mashule tena C1, C2, C3, C4. Vile tulikuwa tu tumezigawanisha. Sasa hapo ndio kutakuwa na hili jambo la ushindani kwa mitihani. Kwa sababu Mang'u High School yenye iko Kiambu haiko kila pahali Kenya. Na Mang'u High School ni, kulingana na facilities zenye ziko ni tofauti na ile shule iko kwa my village. Sasa tayari tumeleta ile inequality kati ya mashule zenye wanafunzi wengi wanaweza kuzifikia huko mashinani na shule zingine kubwa. Ndio maana unaona sasa lazima ministry ikuje na njia ya kuchagua nani ataenda Mang'u, nani ataenda Kenya High, nani ataenda ile shule ya hapo kijijini. Ndio maana sasa naeleza wazazi, hata igawa hawatapata cheti, matokeo ya mwanafunzi itapeanwa kwa Ministry of Education, na Ministry of Education itaweza kujua ni wapi wanafunzi watawekwa. Na hili swala la cheti pia ni vizuri tuelewe, hata kama hakuna cheti, kuna ile report ya kila mwanafunzi yenye itakuwa shule, yenye mzazi anaweza ona, kuonyeshana na kuonyesha matokeo ya mwanafunzi vile alifaulu katika learning areas, ripoti ya mwanafunzi kulingana na the core competency areas, vile pia mwanafunzi amefaulu, pia kulingana na the values zile wanasoma kwa curriculum. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza sema mambo ya cheti wanafunzi hawatapata, lakini ile matokeo watakuwa wamepata kutokana na hii mtihani itasaidia serikali kujua zile shule wataenda na pia ile pathway watachukua. Yes. Shukran sana. Mwalimu, kuhusiana na mfumo huu mpya ambao sasa tumeingia na ambao kidogo pia unazua utata wa iwapo kuna vyeti au hakuna vyeti, na muona mmoja hapa anasema if so let them do school based assessment, na kuna swali hapa kuhusiana na special needs students ambao wanafanya mitihani ya kitaifa ambayo ni school based assessment, nao watasaidika vipi? Mnaifanya vipi pale shuleni? Asante. Kulingana na mtaalo jinsi ambavyo tunaendelea, nimesema mambo na vyeti, nimeshasema kwamba mwanafunzi anapata matokeo na jinsi ambavyo mwenzangu ameelezea pale, hayo matokeo ndio kwa mfano jinsi ambavyo amesema alama. Kuna KIPSEA, wacha sasa niseme hapo KIPSEA ina alama ngapi? 60. Hizi alama 60 kwanza 20 zingine 20 kutoka kwa haya madarasa yenye amefanya, darasa la 4, grade ya 4 na ya 5. Alafu tunaziita projects. Alafu 60 ni kutoka kwa mtihani wenyewe. Haya, sasa wakishaweka pamoja zinafika 100. Anapoenda katika junior school, shule ya upili ya chini, wanataka waone matokeo haya. Kwa mfano kama unatoka shule yenye aina junior school, unaenda kule na haya matokeo ndio kubaliwe. Ama kama unataka kutoka kuhama kutoka shule yenye ulikuwa unaenda shule nyingine, lazima uwe na haya matokeo kuonyesha kwamba ulikalia mtihani wa tathmini ya KIPSEA. Kama huna,
ni kumaanisha ya kwamba haukufanya. Sio kana kwamba tusukumane tukisema kwamba vyeti. Kuna matokeo ambayo huwa tunapata kutoka kwa shirika la mtihani NEC, na wazazi wanaruhusiwa kuona, kwa sababu wewe kuna mahali ambapo unatia sahihi ya kwamba umechukua yale matokeo, kisha yanaenda kule shuleni kuwekwa kwa faili ya mwanafunzi. Atakapoenda kwingine, kama sasa akifika grade ya 9, tena matokeo yapo, utayapata jinsi ambavyo ameelezea. Tutatumia haya matokeo kwa sababu tumeanza kule chini. Hata mumea unaanzia chini, sasa haya masomo tena inaanzia kule chini. Tunakufuata hadi sasa huku juu, tujue kwamba huyu mwanafunzi ako na skills fulani, ama anaweza fanya somo fulani, ama anaweza fanya kitu fulani. Ndiposa wakasema kwamba kuna shule ambazo zitakawika, kuna vile ambavyo watakuwa specialist in this, special in this, special in this. Ndio maana amesema kwamba kuna C1 cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4. Wazazi wasiwe na wasiwasi. Wanafunzi wao wataenda shuleni na wamekawanyika hivyo, na itakuwa sawa. Kulingana na wanafunzi ambao chezi, lazima sisi tujue kwamba kuna ile special. Kuna mtihani ambao wanafanya, na mtihani huu lazima kuna vifaa ambavyo lazima wao wamewekewa kulingana na tathmini jinsi ambavyo tumejitayarisha. Huwa wanafanya mtihani, kuna wale vilema, kuna wale ambao vipofu, wanafanya mtihani na wanaweka kiwango kile ambacho kama kawaida, sio kama hao wengine, lakini kulingana na vile ambavyo walikuwa wanafunzwa, kila mtu anapewa tathmini jinsi ambavyo amefunzwa. Na ningetaka Daktari Onunda, hili ni la kwako. Sasa tumeondokea mfumo wa 844 ambapo tulilenga kupata cheti, ambapo it was all about theory, lakini kwa sasa hata alipokuwa akizungumza Bwana Hesbon Otieno, lilinijia wazo kuhusiana na wale watoto ambao wako shuleni sasa hivi wakitoka katika soko la ajira. Ina maana kwamba interviews kwao zitakuwa tofauti, si vile ambavyo ulikuwa unaenda kwenye chumba unaambiwa tell us about yourself. Iwapo wewe ni mwanahabari unawekwa studioni, tangaza tuone. Iwapo wewe ni seremala unawekwa kwenye kiwanda, fanya tuone. Lakini sasa huu mfumo wa elimu au mfumo huu hata wa mitihani ambao tunachukua, unalenga nini haswa in the future to achieve Vision 2030? Ni nini haswa tunalenga sasa? Yeah. Asante sana. So mfumo wa CB unaangazia skills, attitude and knowledge. So you must have the knowledge, the skills to be able to perform as well, and the right attitude. Plus kuna values pia that are included there. So good collaboration skills, relationship skills, you know. These are things that are needed in the place of work. So mfumo mwenyewe is geared towards creating a whole individual that can function properly in the workplace, having the right relationships, and also demonstrating the requisite skills for them to be able to do that job. And that's why we have different pathways. So ukitaka kuwa in the arts, you need to be able to perform in that area and demonstrate what you can do, not what you know. And I think when we get to the point where these people will have graduated from the system, we should be able to see a shift, you know, from where you can recite what you have learned to demonstrating what you have learned over the years. So that's a big shift in the system. Ukiona hata mtihani, the school-based projects that they are doing. So there are things that you're doing collaboratively with other students, with other learners, so that you develop those skills as you move along. You're building collaboration skills, you're building your relationship skills, you are negotiating, because these are the kinds of things that we need in a normal workplace. So that's what the crafters of the CB education system wanted for our kids, which is something very noble. During the break, we were talking here and I was saying that a majority of countries are actually moving in that direction. And as a country, we also need to be at a point where we are competitive. And so there is really just the issue of
how well are we implementing CBE in this country? Are we putting the right resources in the right places to address issues of inequality? I'm big on that because I know the whole idea was to bridge the gap. But if we are not addressing those gaps properly, putting resources in good time. Last time we were here, we were saying, oh, capitation is not going to these particular schools, and kids are not being taught because they don't have facilities that are required, teachers are not adequate in school. These are the things we need to address to ensure that this system is working for all, not just for a few people. And as we make the transition, the kids that are going to be placed in senior school, my hope is that that clustering will be done in such a way that when kids are placed, we are not perpetuating inequality over time. Because still, those different paths, STEM is more preferable, you know? People think there'll be more opportunities when you're in STEM. But are all kids being given equal opportunity to go to the pathways that are appealing to them and where their capabilities are most prominent? Sawa sawa. Na kwa sababu naona muda unatukimbiza, daktari, nitakuwa natoa nafasi kwako tusikie kauli yako ya mwisho, nikipata pia kuzungumza na wadau wengine hapa studioni. Kwa hivyo kauli yako ya mwisho, your parting shot? My parting shot is really, I want government kuwajibika in terms of explaining these things clearly to parents. They need to engage parents. There should be forums where we explain clearly why are we not giving VET, for example? You know, what's the reason behind it? And if it turns out that it needs to be given, they should listen to parents. They should listen to the stakeholders. I think that kind of communication needs to be strengthened, and we need to put resources where they matter the most. All right. Bwana Hesbon, hata ninaposikia kauli yako ya mwisho, ningetaka pia kusikia kutoka kwako kuhusiana na nini ambacho zaidi Wizara ya Elimu na serikali kwa jumla inastahili kufanya ili kuweka ile trust na confidence kwa wazazi na walimu kwenye mfumo huu wa CBE, ambao sasa hata kwenye mitandao tunaona maswali yanaibuka, na hata hapa miongoni mwetu unapata kwamba kuna maswali kuhusiana na kwa nini hili na si hili. Mwanzo kabisa, kile cha muhimu ni mwenzangu alisema mfichauchi hazai. Naam. Mimi nataka kusema maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Serikali ilikuwa ishajitolea kubadilisha mfumo, na mfumo huu ulikuwa inagharimu fedha, na inasikitisha sana kama tunaona serikali bado inachelewesha fedha ya kufanya mambo ambayo yatafanya mfumo ufaulu. Tumekuwa na shida katika kutoa capitation ya kuendeleza masomo kila muhula, na tumefikia muhula huu wa mwisho, bado tunajadili mambo ya capitation. Kuna shule ambazo hawajapata pesa. Niliona kama waziri alisema kuna shule ambazo records zao bado hazijapatikana kamili. Inamaanisha kuwa shule hizo bado hazina pesa, na tunafika mwisho wa mwaka. Kwa hivyo serikali lazima ijizatiti kuhakikisha kuwa pesa ambazo zinaendeleza elimu zinafika kwa wakati, na kama walikuwa nafanya audit yao iwe imekamilika ili tusiwe na upungufu wa pesa za kuendeleza elimu. Pili, pia tumeona pesa za mitihani haijatolewa, na tulianza pale mwanzo tukisema bilioni 3.72. Serikali ijizatiti kuhakikisha kwa pesa hizi zimepatikana ili mitihani iendelee bila bugdha yoyote, bila tashwishi. Hiyo ni jukumu la serikali. Walivua nguo na wakasema watapatiana elimu ya bure, hawana budi kufanya hivyo. Tatu, mazungumzo kama haya tumekuwa nayo ni muhimu sana. Hata tunapotofautiana kwa mawazo ndio kujenga, ni vizuri, ili tuendelee kuzungumza, ili tuwaelimishe wazazi na tuwasikilize. Hatusemi hatusikilizani, tuwasikilize nao pia wasikilize pia. Isiwe ni jambo la upande moja ati wewe usikizwe na usisikize mwingine. Tusikizane ili tufanye jambo ambalo linafaa kuendeleza elimu ya wanafunzi wetu. Mwisho kabisa, kwa sababu umeniambia nitoe kauli langu la mwisho, mimi nafurahi kila wakati ninapohusika katika majadiliano ya mambo ya elimu ya nchi, hasa kama mwakilishi wa walimu, na tumeona jukumu kubwa sana ambalo walimu wameshikilia. Nimefurahi leo katika hata hapa tumeketi tuna wakilishi walimu, ninafurahi sana. Ili tuweze kupata maoni ya walimu, hasa hapo ndio tunasema kwa Kiingereza where the rubber meets the road. Tupate maoni ya walimu ambao wamechukua jukumu hili kubwa la kitaifa la kuhakikisha kuwa
mfumo huu umefaulu. Tunaweza kuzungumza, lakini bila nafasi ya walimu katika mjadala kama huu na kuwasikiliza hatutaenda mbali. Kwa hivyo ni jambo ambalo ninasema ni nzuri, wacha tuendelee na kuzungumza na pia kama jambo linafanyika nzuri tuseme limefanyika vizuri. Bila shaka. Tusiwe watu kupinga. Jambo zuri tulipatie sifa. Pale ambapo tunastahili kuimprove tuseme hapa panastahili mwelekezi wangu ananiambia tuna dakika 3, kwa hivyo nitatoa dakika moja tupate kauli zenu za mwisho. Tuanze nawe Bwana Nyaga. Naam, mimi ningesema serikali iache uongo, iache wizi na isikilize. Iwasikilize washikadau, na kwa hakika ikiwa serikali itawasikiliza walimu, iwasikilize wazazi wanaodai vyeti, na kuwa hakuna wizi, hivyo basi pesa zitapatikana, zifike shuleni mapema ndio tuweze kuunda miundo msingi na ndio tuweze kuwa na vitu kama vile maabara ambayo hayako katika shule nyingi. Zaidi ya hayo niseme kwamba serikali yote ya nchi inahitaji kuwa ya kuaminika, ili kwamba ikisema kesho pesa zitakuja ifanyike hivyo. Na kwingineko ni kwamba asasi zote za kiserikali zinafaa kuaminika hivi kwamba ile asasi ambayo inashughulika pengine na mambo ya elimu na ufadhili wake, ikisema jambo inafaa kila mmoja anajua hilo lazima litatendeka kwa sababu limesemwa na asasi ya kiserikali. Lakini mwisho niseme kwamba kuna haja ya mazungumzo katika taifa zima, si katika elimu tu, lakini katika nyanja nyingine zote zile, ili kuhakikisha kwamba tuna kuelewana kwingi kama wananchi na viongozi wetu. Nikisema hiyo nafikiri nitawatakia wanaoendelea na mitihani kila laheri, na ambao wamemaliza mitihani niwatakie kila laheri katika matokeo yao. Asanteni sana. Daktari Sam? Maoni yangu ama kauli yangu ya mwisho ni kusema sisi zote tuangalie maono ya competency based education na competency based curriculum. Ile ni kuwa na mpango wa elimu which nurtures learners potential, and for us to be able to have that kind of education which CBC and CBE is helping us to get there, ni muhimu tuongeze ile mgao wa pesa kwa sekta ya elimu, na pia tukiongeza huo mgao wa pesa lazima tuangalie capacity building ya walimu, because for the curriculum to succeed lazima mwalimu akuwe tayari vile anasomesha na pia vile anafanya assessments. Na pia nikimalizia kama mwenzangu, natakia wale wanafunzi wenye pia wanaendelea na mitihani kila laheri. Asante. Mwalimu, kwa kifupi tu tufunge. Asante sana Kongole kwa kutuita hapa. Jambo la kwanza ni kwa walimu wenzangu, tujizatiti, palipo na ubunifu tuendelee hivyo hivyo. Sisi ndio msingi wa elimu, jinsi ambavyo washikadau wamesema. Na kwa serikali tunapopuliza kipenga, tukihitaji usaidizi, tafadhali mtusaidie ili tuendeleze hii elimu. Kwa wazazi msiwe na shaka, kwa sababu elimu nayo tunaishikilia, mtuamini kama walimu, watoto wenyu wataendelea vyema. Na kwa viongozi wote, washikadau wote, tujizatiti, tushikane mikono. Hata mimi nikiwa mmoja wao kiongozi, incoming MP, nasema kwamba Mungu atatuwezesha pale ambapo tutaekea, kwa sababu tushayavulia nguo tuyaoga. Kwa hivyo hapa tuna aspirants wawili, tunawatakia kila laheri. Asante sana Mwalimu Simon Manyengo, shukran sana Daktari Samuel Mtweleli ambaye ni meneja kutoka wakfu wa Zizi Afrika. Asante sana James Nyaga ambaye ni mshauri wa elimu. Shukran sana Hesbon Otieno, naibu katibu mkuu wa chama cha walimu NAT, na asante sana Daktari David Onunda ambaye ni mtaalamu wa elimu endelevu. Shukrani kwako pia mtazamaji kwa kufuatilia kipindi na pia kwa kututumia jumbe zako, japo muda haujaturuhusu kuweza kupakua maoni yote, lakini si neno, mdahalo huu utazidi kuendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ninaondoka kwa sasa, lakini chini ya dakika kama 7 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, kwa heri kwa sasa.